Kwa namna ya pekee kabisa nitoe pongezi kwenu pia kwa kutenga muda wenu namna tunavyowahudumia wageni na watalii wanaotembelea nchi yetu. Tanzania is rich with beautiful natural resources that are endless. Ule ukarimu wetu, maadili yetu, namna tunavyowapokea wageni, sisi wenyewe ni sehemu ya mafunzo tosha kwa dunia nzima. The site is growing bigger and better. Nishawili haswa nimelenga kuwakutanisha kwenye biashara za utalii. Nikimaanisha hao wadau wa utalii ambao ni operators, wadau wa utalii hotels, wadau wa utalii wa kitamaduni na wadau wengine ambao wako katika miororo huu wa thamani wa sekta ya utalii.